Katika hali ya kutatanisha, kuna nyumba moja pale sehemu ya Nyando, area ya Kayole, Nairobi County, ambapo mumepatikana watoto wengi na wameweza kupelekwa katika Kayole Police Station. Hii inatoka kutoka page ya aliyekuwa gavana wa Nairobi, Mike Sonko. Inasemekana kwamba watoto hao wamekuwa wamefungiwa kwa nyumba hiyo kwa muda mrefu sana. Na inatajika kama wewe ni mzazi ama umepoteza mwana wako, uweze kutembea Kayole Police Station ukaangalia kama utampata mwanao hapo. Ukiangalia video hii unaona ni watoto kweli, na inaonekana kwamba wamekuwa pale kwa muda mrefu. Inatatanisha kwa sababu unaona hawajadhoofika mwili sana, maanake pena huwa pengine pia walikuwa wanapatiwa vyakula na mambo kama hayo. Lakini watoto hawa kutenganishwa na familia yao imekuwa ni jambo la kuhuzunisha sana. Basi kama upo na mtoto, inasemekana utembeka wale police station ukaangalie kama utapata mwana wako. Mimi ni Mr. Riebebe nikiripotia Planet Gym Nairobi.